Mimi nampenda sana Pejo. Na sio mwanamke ulioniletea. Alafu pia Pejo ni mwanamke mwenye upendo sana mama. Hapana, mimi sijaweka chumvi nyingi kiasi hiki. Nilihisi labda ni chakula hakijaiva kwa sababu muda anapika gesi imeisha. Ila sio chumvi. Mama. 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 Be. Na huyo binti yako yuko wapi? Afanya nini tena? Na shida naye. Mimi hapa. Wewe. Nani kazidisha chumvi kwenye chakula alichopika Pejo? Mimi. Kumekucha. Mama. Drama ziishi nyumba. Mama. Nimefunga kamera katika nyumba yangu yote hii. Kwa hiyo, naenda kuangalia. Nitakayegundua amehusika katika hili tukio. Maamuzi nitakayochukua, naomba nisilaumiwe mama yangu. Tom. Naomba unisamehe. Ni mimi nimeweka chumvi kwenye chakula. Na nimefanya hivyo si kwa kusudia. Ninavyoona unamkea Pejo, mimi kiukweli naumia. Wewe, sababu zote nilizokupa kuhusu Pejo hazikutosha. Mama. Nataka huyu binti haondoke nyumbani kwao. Siwezi kuishi na huyu binti hapa nyumbani. Haondoki. Ataondoka. Mimi nitaondoka. Mama. Mama nini? Na wewe nyanyuka hapo. Hivi nataka nikuulize swali leo mwanangu unijibu. Huyu Pejo huyu ndani unamjali? Unamnyenyekea? Usijui unamfanya, yaani unamfanya kila unachoona kwako kinafaa. Uko radhi kutoa hata maisha yako yote kumpa huyo Pejo. Leo mimi nataka nijue huyo Pejo ni urafiki tu ama kuna kitu kingine? Mama. Sasa basi. Pejo. Wewe unaenda wapi? Mwache aende katafute ndugu zake. So mwache aende. Mama. Mimi nampenda sana Pejo. Na sio mwanamke ulioniletea. Alafu pia Pejo ni mwanamke mwenye upendo sana mama. Ni mwanamke mvumilivu pia. Na ana sifa zote anazotakiwa kuwa nazo mke. Na ninampenda sana. Pejo, please. Nakuomba ubaki kwa ajili yangu. Nakupenda sana Pejo. Yule mwanamke aliyeletwa na mama mimi simpendi kabisa. Please, nakuomba. Hapana Tom. Wewe ni rafiki yangu na itabaki kuwa rafiki yangu. Kitu ambacho sitamani kitokee kwenye maisha yako ni kukuona wewe na familia yako hamko sawa. Tengeneza na mpenzi wako, mchumba wako, mke wako mtarajiwa. Acha mimi nikatafute maisha yangu. Hapana Pejo.
Hata hivyo nilishakuomba hili tokea zamani. Sitamani kitokee kitu chochote kibaya kwenye maisha yako. Acha niondoke. Hapana Pejo, nakupenda. Yani uwezi kufanya hivyo, please. Kumbuka ambavyo tumeishi mimi na wewe hapa. Uwezi kuondoka ghafla Pejo, please. Pejo. Maisha ni fumbo. Oh. Kila nikifumba macho na kufumbua. Binti yangu wewe. Mrembo wangu. Sasa mbona tena unakasirika mamangu? Nisikilize nikwambie kitu. Mimi ndio mama yake. Akutake, asikutake, atakutaka tu. Sawa binti yangu? Lakini mama, mimi ndo nimeshafukuzwa. Sasa hizo habari za kunitaka atanitaka wapi tena? Hawezi subutu, hawezi kukufukuza. Yaani wewe huwezi kuondoka, ila yule chizi yule alikuwa na akili kichaa yule ndio ataondoka, lakini wewe utabaki. Mimi ndio mama yake. Hakuna mtoto asiyomsikiliza mama yake. Ndio ananisikiliza mimi. Sawa binti yangu? Cheka basi. Amaindi kitu gani? Mimi ndio mama yake. Twende binti yangu. Hilo toto. Mashallah. Toto kama hilo? Mwanangu hawezi kuliacha. Subutu. Halo. Kaka Tom. Sisi wazima, mtoto naye anaendelea vizuri. Dada Pejo naye? Ameshatoka nyumbani? Sawa, usijali, mimi nitaongea naye. Na mimi atanielewa tu. Dada Pejo anaonekana ni mtu mwelewa sana. Mimi na imani atakusamehe na atakuelewa na kila kitu kitakaa sawa. Sawa. Usijali, mimi nitamuelezea. Haya. Maisha ni fumbo. Kila nikifumba. Hapa. Salama tu, vipi toka kukwema, mbona na mabegi? Fresh. Vipi Zuu anaendeleaje? Zuu uko ndani huko, kuna kazi anafanya. Si unajua tena. Aya, mimi nimepita kuaga. Kuna pahala naenda. Unaondoka unaenda? Nyumbani. Kwa nini unaondoka? Kuna nini kwema? Sio sana. Naenda kwa sababu nataka amani. Kwa nahisi nikienda nyumbani ndo nitakuwa na amani. Kumbe kwa Tom hamna amani? Kwa nini hamna amani? Kifupi hivi, mama yake Tom amekuja. Ukiachana na mama yake Tom, kaja na mchumba wa Tom. Yaani kaja na mwanamke ambaye Tom ndo anataka amuoe. Kwa natakiwa kuondoka ili niwaachie space. Hivi kabla kuchukua maamuzi umefikiria? Yeah. Nakushauri usiondoke. Tom anakupenda sana. Yaani sisi sote tunajua kwamba anakupenda. Alafu isitoshe, huyu mwanamke kaletwa na mama, hajaletwa na Tom mwenyewe. Sio chaguo la Tom yule mwanamke. Chaguo la Tom ni wewe. Sijui umenielewa. Wewe mwanamke si chochote. Mimi Tom amenieleza kila kitu. Alafu pia Dapejo, unajua hiyo nafasi ambayo uko nayo wewe inatamaniwa sana na watu wengi. Kumbuka ni wapi umetoka mpaka hapo ulipo sasa. Ni juhudi za Tom. Jaribu kufikiria. Kiuhalisia Tom ni anakupenda sana.
na anahitaji uwe mke wake, anakupenda. Usichezee nafasi. Jaribu kufikiria, tafakari. Usichezee nafasi na kuomba kipenzi. Sawa, nimekuelewa. Acha mimi kuna sehemu naenda, nikifikiria nikiona kama naweza kurudi nitarudi. Ila nikiona siwezi, nitaenda kutafuta namna nyingine ya kufanya. Ninachokuomba na kushauri, fikiria kurudi kwa Tom. Usije ukaichezea. Maisha ni fumbo. Sawa. Sawa, haina shida, utamsalimia tu. Sawa. Kila nikifumba macho na kufumbua, nashindwa kufumbua fumbo, nashindwa kuhimili vishindo. Kesho yangu Vipi? Mbona nimesikia sauti ya Dapejo? Alikuja, ameondoka. Kwema? Kwema tu. Alafu kamekuwa katoto, mashallah. Ndio, kamekuwa. Alafu kwa nini tusimwambie Dapejo ukweli? Sinaona hali yake imekaa sawa na mtoto amekuwa. Tumwambie ukweli. Huyu mtoto mimi ni wa kwangu. Sawa? Na kuhusu swala kumwambia Pejo kuhusu mtoto kwa sasa hivi bado muda wake haujafika. Kila kitu na wakati wake. Alafu, yani kuhusu Pejo kujua kuhusu mtoto, hilo niachie mimi, ni jukumu langu. Wakati sasa hivi ukifika atajua. Kwa sasa hapaswi kujua kitu chochote. Kwanza mtoto ni wa kwangu, silisahau hilo. Sijui umenielewa. Mtoto wangu hana haja ya baba. Najimudu, atakuwa. Sawa mama? Sawa dada. Lakini uwe hata na huruma na huyu mtoto. Na huo mdomo wako huo kuongea nisije nikasikia kwa mtu. Nilishakwambia na nakwambia tena. Nisije nikasikia kwa mtu kwamba mtoto sio wa kwangu. Hataki mtu yote kujua kwamba huyu mtoto sio wangu. Sawa? Ushone huo mdomo wako. Haya. Nichukue mtoto basi mimi nikaendelea na shughuli zangu. Sawa? Vuju. Chimama. Jamani, chitoto changu hicho, chitoto. Chijuli. Asha mimi asema eti ende Kapejo, hakuna. Wow. Pejo. Nilikaa hapa nikawa nakusubiri kwa muda mrefu sana urudi. Asante, nimekaribia. Ulikuwa na shida gani? Au ndo maneno yako yale ya kuniambia mimi chizi, mwenda wazimu, sijielewi, taila, au nipo tu hapa kwa ajili ya huduma ya Tom? Naziba nafasi yako ya kuwa mke au mpenzi wa mwenye nyumba. Kuna lingine zaidi hayo? Pejo, mi wala sipo huko. Sipo huko kabisa. Yaani nia na madhumuni ya kukusubiri. Nilikuwa na kuomba Pejo, tunaweza tukakaa tukamaliza tofauti zetu. Of course naelewa kwamba Tom amekuchagua wewe kuwa sijui ndo mchumba, sijui ndo mke. It's okay, nimekubali kwa sababu ni mawazo ya moyo wake. But nimeona kukaa na vinyongo haitoleta maana. So naomba tu tuishi kama ndugu. Tuishi kama ndugu, mambo mengine yote tuiache kama yalivyo. That's all. Sawa, nimekuelewa. Nitafanya kama unavyotaka. Samahani pia. Pejo. Nadhani hujanitambua mimi ni nani. Hili ni game tu. Sasa utaona kati yangu mimi na wewe nani atakuwa mother house. Mwanao anipendi, acha tu mimi niondoke, niwache huru na maisha yenu. Wewe nisikilize mimi, Subira. Mimi ndo mama yako, nisikilize. Akupende, asikupende, atakupenda tu. Wewe shida yako nini?
Mama, najaribu kujibebisha, namfanyia kila kitu lakini haoni chochote. Mimi bwana bora tu niende. Acha tu niwache na Ama niende. Shemu hilo. Shemu langu. Shemu lake hilo. Shemu la dunia. Shemu fulani vile na shape kama chips chombeza. Afu shemu umetususa wenzio. Uje kutuona basi. Alafu nilikuwa nakufuata wewe. Nilikuwa nakutafuta. Ngoja nimpigie simu. We kuna nini? Kaka, si nimekuta. Wewe? Mimi unanijua? Jamani, kwa hiyo leo unanikataa shemu. Haya, mimi na wewe tunajuana wapi? Wewe. Mimi sielewi kuna nini? Mama, shikamoo. Mama, mnafanana. Umbo lako kama la mama yako. Jamani. Umbo lako kama lake. Shem, nipe simu nimpigie mwenzio. Alikuwa amekumisi. Mama, huyu kule kijijini tulipokuwa tunakaa kule. Ndio tumetoka kijiji kimoja, ila ana shida kidogo, ana matatizo ya akili. Maskini. Hata sio kweli mama, anakudanganya mwenzio. Labda we mkali, punguza ukali na we mama, hadi mwanao anakudanganya. Shika simu yako. Nimpigie eti Nimpigie. Shemu na wewe jamani. Unanikanyaga mama, unamwona mwenzio ananikanyaga. Subira. Mbona sielewi? Mama, naomba tuende ndani afu nitakuelezea kila kitu. Kwanza huyu unasemana. Basi mama, shikamoo. Jamani. Shemu hilo. Kondo mnaondoka hivyo. Jamani shemu, mimi huo mshepu wako, jamani huo mshepu wako. Kama vichipsi fulani hivi vile vilivyowekwa vikachombezwa. Unayapokea simu? Nimepaona kumbe mama yake naye ni mzuri. Mama na mtoto wote. Jamani faidi. Ila sijapenda. Kwa nini ananiambia mimi sina akili? Yaani mimi sina akili kweli. Yaani ananikataa, nitamsemea. Nawe pokea simu bwana. Pokea simu. Na ufuata huko kuna kuletea taarifa. Kila nikifumba macho na kufumbua, nashindwa kufumbua fumbo, nashindwa kuhimili vishindo. Kesho yangu inanipa mawazo, hivi kwani moyo wangu ndo kikwazo?